Praise the Lord. Bwana asifiwe. You can have your seats. Mnaweza keti. God bless you. Mungu awabariki. God bless you so much. Mungu awabariki sana. My name's Daniel Budhia. Majina ni kama alivyotajwa. I love the Lord. Nampenda Mungu. I would like to start by thanking God for this morning. Ningependa kuanza kwa kumshukuru Bwana asubuhi ya leo. For giving me the chance to minister the word of God here. Kwa kunipa nafasi ya kunena neno la Mungu hapa. I would also like to invite to thank the bishop. Ningependa pia kumshukuru askofu. In absentia and Pastor Alice. Hata kama hayupo pamoja na Mama Alice. And even Pastor Lydia. Na mchungaji Lydia. And the whole Cornerstone fraternity. Na watu wote wa Cornerstone. For giving me the chance to stand in front of the people of God. Kwa kunipa fursa hii ya kusimama mbele ya watu wa Mungu. I don't take it for granted. Sichukui kwa mzaha. I know God has a good plan for us. Ninajua Mungu anakusudi njema kwa ajili yetu. I also want to thank you. Ningependa kushukuru pia. For availing yourself in this service. Kwa kuja katika ibada hii. To hear the might of God. Ukasikie neno la Mungu. There's something that I like telling people. Kuna jambo ninapenda kuelezea watu. That whenever you come to the house of the Lord. Kwamba kila unapokuja katika nyumba ya Bwana. In fact, when you purpose to come to the house of the Lord. Unapokusudia kuja katika nyumba ya Bwana. God purposes to come and speak to you. Mungu naye anakusudia kuja kukunenea. So even when you are at home and preparing yourself to come to the house of the Lord. Kwa hivyo hata wakati uko nyumbani unajiandaa kuja katika nyumba ya Bwana. God has already prepared somebody and put a word in his mind or in his soul. Mungu tayari ameandaa mtu na kaweka neno lake katika nafsi yake. That suits you. Ambayo inakufaa. And that is what I want to grant you today. Na hiyo ndio ningependa kukuhakikishia leo. You are here. Uko hapa. God is here. Mungu yuko hapa. And he has given me a word for you. Na amenipa neno kwa ajili yako. The word I have for today. Neno nililo nalo jioni ya leo. Has been confirmed twice this morning. Imeweza kudhibitishwa mara mbili asubuhi leo. Those who are in the second service. Wale walikuwa katika ibada ya pili. And heard what Pastor Lydia was speaking about. Na wakasikia yale ambao mchungaji Lili alinena kuhusu. I just sat there and said, wow, this is what God wanted us to hear. Na nikaketi pale nikasema, hili ndilo neno Mungu alitaka tusikie. I was even telling her that even when I was coming I heard it somewhere being spoken in the radio. Na nilikuwa ninamwambia kwamba hata nilipokuwa nikija nilisikia hilo neno likinenwa katika radio nikija. And that confirmed to me. Na hilo ikanihakikishia. That is what God wants you to hear today. Kwamba hilo ndilo neno Mungu angependa msikize leo. I'm a teacher at Cornerstone Academy. Mimi ni mwalimu hapa Cornerstone Academy. And I thank God for the chance to work and serve in this place. Na nashukuru kwa sababu ya fursa ya kuweza kufanya kazi hapa na kutumika. I usually say I'm a teacher by call. Huwa ninasema kwamba mimi ni mwalimu katika wito wangu. And by profession. Na hata katika somo. I start by call because I was called to serve as a teacher before I was trained. Ninaanzia kwa kusema ni wito kwa sababu niliitwa nikuwe mwalimu hata kabla sijasomea. And somewhere on the way I decided that maybe this is not what I was supposed to be doing. Na mahali katikati nikafikiria pengine hili silo jambo ambalo ninastahili kuwa ninafanya. I decided to quit teaching. Kwa hivyo nikaacha kufunza. And went to do some business. Na nikaenda kufanya biashara. And in real estate. Na nilikuwa ninafanya biashara ya kuuza property ama mashamba. Yeah, and then God told me that what you are doing is not what I called you to do. Na Mungu akaninenea akaniambia hii ambayo unafanya sio ile nilikuitia ufanye. I quit from there and then came back to class. Nikaacha ile biashara nikarudi darasani. So I don't just say that I'm a teacher because I have been trained to be a teacher. Na kwa hivyo sisemi mimi ni mwalimu tu kwa sababu nimesomea. I've been called to teach and make an impact in children. Lakini nimeitwa niweze kufunza na niweze kuwapatia watoto mambo ambayo yatawafaa. I'm a husband of one wife. Mimi ni mume wa mke mmoja. I have two children. Nina wana wawili. A son called Jesse. Kuna mwana anaitwa Jesse. And a daughter called Abigail Shanice. Na binti anaitwa Abigail Shanice. Finally I'm a parent here. Na mimi pia ni mzazi hapa. My son Jesse is in class 1 faith. Kijana wangu Jesse ako katika darasa la kwanza faith. And I thank God for that. Na nashukuru Mungu kwa hilo. That's so much about me. Hilo ni juu yangu. For much more maybe we can meet and you can know me more. Na kwa zaidi unaweza kutana nami ili ukanijue zaidi. So let me get to the word of God. Kwa hivyo wacha tuende katika neno la Mungu. So that we can hear what God wants us to hear. Ili tuweze kusikia Mungu anataka tusikie nini. Yes, you have heard I'm a teacher. Jinsi ambavyo ulivyosikia mimi ni mwalimu. And so even in my preaching I just teach. Na kwa hivyo hata katika kuhubiri kwangu nitafunza. You can just forgive me because I may not
so much preach, but I will teach. Kwa hivyo utanisamehe tu kwa sababu huenda nisihubiri nitafunza. Now, sasa, my topic is somo langu ni, in fact it's a question. Ni swali, what do you focus on? Ni nini huwa unalenga? What do you focus on? Ni nini unalenga? There is a difference between seeing, kuna tofauti ya kuona, and focusing on, na kulenga. Just the way there is a difference between hearing, kama vile kuna tofauti kati ya kusikia, and listening, na kuweza kuelewa yale unasikia. You might hear some noise, unaweza ukasikia kelele, and it may not disturb you, na pengine haitakusumbua. But sometimes we choose to listen to what is happening outside. Lakini kuna wakati tunaamua tusikize kwa makini yale yanafanyika pale nje. Is that true? Ni kweli hayo. You might hear some people talking, unaweza sikia watu wakizungumza, and then you hear a familiar voice, na kisha usikie sauti ambayo unaijua, and then you choose to listen keenly, na utaweza kusikiza kwa umakini. The same way there's a difference between seeing, na ndivyo hivyo kuna tofauti kati ya kuona, and focusing, na kulenga. In my ama kuona kwa makini. Yeah, in my part time, wakati wa ziada yangu, there's a hobby I also do media. Kuna wakati photography and video. Kuna wakati huwa ninashughulika na mambo ya video, so na picha. So when I'm talking about focusing, kwa hivyo ninaposema kulenga, these people can zoom all over here. Hawa watu ambao wako na video wanaweza kuangazia mahali kila mahali hapa, and get the faces of everybody, na waweze kupata nyuso za kila mmoja. But they can focus on an individual, lakini wanaweza kulenga mtu binafsi. And then that person is the one that will fill the screen on, that we can see on the screen. Na kisha yule mtu ndio tuta weza kumuona katika hizi runinga tulizo nazo. So when I'm talking about what you focus on, kwa hivyo tunaposema kwamba tutaangazia yale ambayo tunalenga, it means we might have so many things around us. Inamaanisha tutakuwa na vitu vingi katikati yetu, which might be going on in your life, ambao pengine inaendelea katika maisha yako. But my question is, lakini swali langu ni, what do you focus on in your life? Ni nini unalenga katika maisha yako? In the Bible, I've got some three women that I observed. Katika Biblia kuna wamama watatu niliangazia, who bore their sons in similarly hard circumstances, wa ambao walipata wana wao katika njia ambayo ilikuwa ni ya ugumu. But they reacted differently, lakini wote walichukulia yale mambo kwa njia tofauti. One woman, mwanamke mmoja, delivered her child in pain, akapata mwana wake kwa uchungu. So much pain that she decided to call her son pain. Alikuwa na uchungu sana, kisha akamuita mwanawe uchungu. She called her pain, alimuita uchungu, not because the son had pain, sio kwa sababu mtoto alikuwa na uchungu, but because herself she had experienced pain in childbearing that son. Lakini ni kwa sababu alikuwa amepata yule mtoto katika njia ya uchungu. That is according to her current situation. Na hiyo ndio ilikuwa yale alikuwa anapitia wakati ule. We may not know the name of the woman. Pengine hatujui jina la yule mama. But we know the name of the son. Lakini tunajua jina ya mwana wake. The son was called Jabez. Mwanawe aliitwa Jabez. But remember the Bible says, lakini kumbuka Biblia inasema, in 1 Chronicles chapter 4 verse 9, katika mambo ya nyakati ya kwanza mlango wa nne mstari wa tisa, yeah, that but Jabez was more honorable than his brothers, kwamba Yabezi aliheshimika zaidi ya mandugu zake. So even if the mother named the son according to her current situation, kwa hivyo hata ingawa mama yake alimuita kulingana na yale alikuwa anapitia, that was not the son. Ile haikuwa itokee katika mwanawe. But the mother decided to name, lakini mama akaita yule mtoto according to what she was going through, kulingana na yale alikuwa anapitia yeye. We had another woman. Kulikuwa na mwanamke mwingine. This woman was called the wife of Phinehas. Yeye alikuwa anaitwa mke wa Phinehasi. Phinehas was the son of Aaron. Phinehasi alikuwa mwana wa Haroni. And Aaron was the high priest. Na Haroni alikuwa kuhani mkuu. This wife of Phinehas, na huyu mke wa Phinehasi, in those days when people were going out for war or for battle, wakati ule watu walikuwa naenda vitani, the priest and the ark of covenant could go with them. Na walikuwa nachukua sanduku la agano pamoja na kuhani wanaenda pamoja, because the ark of covenant signified the presence of God. Kwa sababu ile
ile sanduku ya agano ilikuwa inawakilisha uwepo wa Bwana. It happened that they had gone out. Na kwa hivyo wakawa wameondoka. And Phinehas was the priest, so he had gone out also. Na Phinehasi kwa sababu alikuwa kuhani mkuu akaondoka na wao. The enemies overpowered them. Na maadui wakawazidia. Phinehas was killed. Phinehasi akauawa. The Ark of Covenant was taken. Na ile sanduku la agano likachukuliwa. And when the news came to who was this man? The father Eli. He was called who? Eli, yeah. I was looking for that word. Eli. Na wakati Eli ambaye alikuwa baba ya Phinehasi alipopata ujumbe. Yes, when he received the news, alipopokea ujumbe, he fell and broke the neck, so he died. Akaanguka akavunjika shingo kisha akafa. Now, this woman was just about to give birth. Na huyo mama mke wa Phinehasi alikuwa tu karibu kujifungua. When she had those news, alipopata ujumbe ule, the husband has died. Kwamba mume wake amefuka, amekufa. The Ark of Covenant has been taken captive. Na sanduku la agano limechukuliwa. The father-in-law has died. Baba mkwe ameaga. She saw what was happening and within her. Akaangalia akaona yale yote yalikuwa yamemzunguka zingira. And she called the son Ichabod. Na akaita mwana wake Ichabod. Ichabod means the glory has departed. Ichabod inamaanisha utukufu umeondoka. The Bible clearly states in 1 Samuel chapter 4. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 4, mlango wa 4, and verse 21, mstari wa 21, that she never regarded the encouragement from the women who were attending her. Kwamba hakutilia maanani wale wa mama ambao walikuwa wanamtia moyo. Because they were telling her, take heart because you have brought forth a son. Kwa sababu walikuwa namwambia usife moyo umepata mwana wa kiume. But nevertheless, lakini hata hivyo, she decided to focus on the loss that has been around her. Akaangazia kule kupoteza alikuwa amepoteza. And she decided to call her son Ichabod. Na akaita mwana wake Ichabod. Maybe she would have called her the glory shall come back. Pengine angelimuita utukufu utarudi. Or maybe God will fight for us. Ama Mungu atatupigania. But she decided to stay on the negative. Lakini aliamua kukaa katika eneo ya ubaya. Finally, the last woman. Na mwanamke wa mwisho. This one bore a son at a time when the midwives had been instructed, strict instructions. Yeye alipata mtoto wakati wale wakunga walikuwa wameagizwa. To kill any boy, any male child. Kwamba waue kila mtoto wa kiume atakayezaliwa. Yeah, and this woman was she was called Jochebed. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Yokabedi. The mother of Moses. Ambaye ndiye alikuwa mama ya Musa. The Bible says. Biblia inasema. That when she got the son, alipopata mwana, she saw the son was good. Akaona kwamba huu mtoto ni mzuri. You can see in the book of Exodus chapter 2 verse 1 and 2. Katika kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza na wa pili. It says that she saw that the son was goodly or good or pleasant. Inasema kwamba aliona mtoto alikuwa mzuri. And he decided to hide the son. Na akaamua kumficha yule mwana. So the woman conceived and bore a son. When he saw that the son was a beautiful child, she decided to hide him for 3 months. Kwa hivyo huyu mama alipojifungua mtoto wa kiume, akaona mtoto ni mzuri, akaamua atamficha kwa miezi mitatu. Not knowing after 3 months what would happen. Hakujua baada ya miezi mitatu ni nini itafanyika. Lakini akaamua. Even if the boys are being killed. Hata kama watoto wa kiume wanauliwa. I know this boy is good. Ninajua huyu mtoto ni mzuri. And perhaps. Na pengine. Maybe something good will come out of him. Pengine kuna jambo nzuri litakalofanyika kumuhusu. Let me go to my verse of the day. Wacha tuangazie somo la leo. Give me Ecclesiastes chapter 11. Kitabu cha Mhubiri mstari wa 11 and verse 4. Na mlango wa 11 mstari wa 4. He who observes the wind will not sow. Anayeangazia upepo hatapanda. We can read together. Want to start? He who observes the wind will not sow, and he who regards the clouds will not reap. If you can give me New Living Translation, NLT. Tupatie hiyo New Living. If you can give me that verse in New Living Translation. Mm-hmm. It says, farmers who wait for the perfect weather never plant. If they watch every cloud, they never harvest. Praise the Lord. Amen. Father, in the name of the Lord Jesus, we thank you for your word. We Mungu katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Give me the utterance of your word. Nipe kunena kwa neno lako. Give me the grace to
to put your word into simplicity. Nipe neema ya kuweza kuifanya iwe rahisi. That your people you get your word. Ili watu wako wakapate neno lako. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. If you wait for perfect conditions, ukingoja ili mambo yawe sawa, you will never get anything. You will never get anything done. Hautafanya chochote. So my point is this. Kwa hivyo lengo langu ni hili. The word of God says, neno la Mungu linasema, this is the day that the Lord has made. Siku ni hii Bwana ameifanya. I will rejoice. Nitafurahi. And be glad in it. Nitafurahi ndani yake. This is the day that the Lord has made. Hii ndio siku Bwana ameifanya. Now, you can choose to rejoice. Unaweza kuamua kufurahia. Or choose to see the things that are around you. Ama uamue kuona mambo yanayokuzingira. Every day when you switch on your TV, kila wakati unapofungulia runinga yako, every day when you flip through the newspaper, unapoangazia katika magazeti, as you walk along the road, unapotembea barabarani, as you listen to your friends, unaposikiza marafiki zako, as you listen to your workmates, ukisikiza wale mnafanya kazi na wao, as you listen to your spouse, unamsikiza yule mume wako ama mke wako, or even children, ama wanao, the news are devastating. Ile matangazo wanakupatia ni ya kuvunja moyo. In fact, what sells is bad news. You know na that. Na ile ambayo inauza ni habari ambayo si nzuri. That's why you see that what we get is 90% bad news. Ndio maana unapoangalia habari asilimia 90 inakuwa habari mbaya. So and so has died, so and something and fulani amekufa, fulani amekufa, hiki kimefanyika, bei ya mafuta imepanda, inflation has gone up, hali ya shilingi imeenda juu, hali ya uchumi iko mbaya, this money has been stolen, pesa hizi zimeibiwa, so and so has been killed, fulani ameuawa. Now, if you choose to focus on that, ukiamua kuangazia yale, you will have every reason, utakuwa na kila sababu, to sit down and sob, ya kukaa chini na kulia, and ask God, na ulize Mungu, why did you put me into the world at a time like this? Kwa nini ukaniruhusu niwe ulimwenguni wakati kama huu? And you have a very good reason, na una sababu nzuri, never to rejoice, ya kutofurahi. But I have purpose in my heart, lakini nimeamua katika moyo wangu, every day I wake up, kila ninapoamka, I pronounce upon myself, ninatangaza kunihusu, this is the day that the Lord has made, kwamba siku ni hii Bwana ameifanya, I will rejoice. Na nitafurahi. I choose to rejoice. Ninaamua kufurahi. It doesn't matter. Haijalishi what I have had. Chochote kile ambacho nimesikia. It doesn't matter. Haijalishi the level of my bank account. Kiwango ya account yangu. It doesn't matter. Haijalishi what I would have liked to where I would have liked to be. Mahali ningependa kuwa. And I have not reached there. Na sijafika pale. I choose to rejoice. Ninaamua kufurahi. Because I want to focus on. Kwa sababu nataka kulenga on what God has for me. Nataka kuangalia ile Bwana ako kwa sababu nayo kwa sababu yangu. I don't want to look at the weeds. Sitaki kuangalia upepo. I want to focus on what God has in store for me for that day. Ninaangazia mipangilio ya Mungu kunihusu kwa siku hiyo. Now, is your focus on your present circumstances? Kwa hivyo ukiangalia mambo ambayo yako katika maisha yako wakati huu, if they are good or bad, kama ni nzuri ama mbaya, or is it in accordance to the word of God? Ama je, inafuatilia neno la Mungu? You know, as Christians, we have got one common rudder or guideline. Unajua kama Wakristo, tuna mwongozo mmoja tu. We are not driven by what happens. Hatupelekwi na yale yanaendelea. We are not driven by what people say. Hatuangazii mambo watu wananena. We are driven by the word of God. Tunaangazia neno la Mungu. There is this preacher who says, this is the word of God. Kuna mhubiri anasema kwamba hili ni neno la Mungu. I am what it says I am. Mimi nipo ile nasema. And I can do what it says I can do. Na nitafanya ile Biblia inasema nitafanya. I choose to believe the word of God the way it is about me. Ninachagua kuamini ile neno la Mungu linasema kunihusu. So I will not focus on the prevailing circumstances. Kwa hivyo sitatazama yale yanayonizingira. I will focus on the word of God concerning me. Nitatazamia neno la Mungu kunihusu. Listen to this. Sikiza hii. The greatest asset in your life, ile tunaweza sema rasilimali kubwa zaidi katika maisha yetu, is your mind. Ni akili yako. Whatever you think, either negative or positive, kile ambacho unaangazia iwe ni mbaya mazuri. And the devil also knows this. Na hata shetani anajua. Praise the Lord. Bwana asifiwe. What does the word of God say? Neno la Mungu linasemaje?
Proverbs chapter 23 verse 7. Mithali 23 mstari wa 7. As a man thinketh, jinsi ambavyo mtu anafikiri, so is he. Ndivyo anakuwa. So the way you think. Kwa hivyo jinsi ambavyo unafikiri. I have said the devil knows that if he attacks our mind. Nimesema kwamba adui anajua kwamba aki attack akili zetu. We shall succumb to his plans. Tutaweza kuanguka na tuangazie mipangilio yake. If the devil wants you to be a failure, kama shetani anataka uwe umepoteza, he will make you think that and believe that you are a failure. Atakufanya ufikirie na uamini kwamba wewe hauwezi chochote. I am one teacher who believes that all children are clever. Mimi ni mwalimu mmoja ninaamini kwamba watoto wote ni werevu. I have taught for more than 15 years now. Nimefundisha zaidi ya miaka 15. And I have taught children in different circumstances. Na nimefundisha watoto ambao walikuwa na changamoto mbalimbali. I have taught children whom we have got straight from the streets. Nimefunza watoto ambao tumetoa mitaani. A child who is 15 years or 17 years. Mtoto ambaye ni miaka 15, 17. And we put that child in class 5 or class 7. Na tunamuingiza katika darasa la 5. They may not even focus on education. Hata pengine hata angazia elimu. I even remember one asking me, why do you force us to lead? Nakumbuka, my mom is dead. My father is dead. I am the sole breadwinner of our family. Why don't you just allow us to go back and do whatever we are doing? Kuna mmoja aliniuliza swali, kwa nini unatulazimisha kusoma? But baba amekufa, mama amekufa. Si utuache tu tuendelee na maisha yetu. But when I see their graduation sometimes, there's one who graduated from KMTC last year. Lakini ninapoona wanapofuzu kutoka kwa vyuo, kuna mmoja alifuzu mwaka jana. When I see where they came from, nikiangazia mahali walitoka. And somebody graduated to be a lab technician. Na sasa amefuzu anaitwa lab technician. I just say there's nobody who is foolish. Na ninasema kwamba hakuna mtu mjinga. Nobody doesn't have a potential. Hakuna mtu ambaye hawezi. The only person who is beyond repair, yule ambaye kabisa ameisha kabisa, is the one who thinks and believes that they are foolish. Ni yule ambaye anafikiria na anaamini kwamba yeye ni mjinga. Because there's nobody who can help that person. Kwa sababu hakuna mtu anaweza msaidia. If you have been convinced by the devil, kama umeweza kushurutishwa ama umefanywa na adui ukaamini that you can add up to nothing, kwamba wewe hautaweza kuwa mchochote, and you have chosen to believe in that, na umeamua kuamini hilo, then basi, it's only God who can help you. Ni Mungu tu atakusaidia. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Your thoughts control your attitude. Mambo ambayo unafikiria ndio ataweza kulenga jinsi ambavyo unaenenda katika katikati ya watu. And your attitude, and the attitude that you have towards life. Na jinsi ambavyo unaangalia maisha yako. The attitude that you have towards your life, towards life. Jinsi ambavyo unaangalia maisha, it leads to the action that you do. Inakuwezesha kufanya matendo fulani fulani. Two people can get a call. Watu wawili wanaweza pata simu with a similar message. Na iwe na ujumbe ambao ni sawa. In the morning when they are preparing to go to work, wanapoamka kwenda kazini, one person, mtu mmoja, will feel shattered and broken. Atajisikia anajihisi kama amemalizika, amevunjika moyo. And feel that they cannot even go to work. Na ajihisi kana kwamba hawezi kwenda kazini. And another person, na yule mwingine, will say this is what has happened. Anasema haya yamefanyika. But I will find strength in the Lord. Lakini bado nitapata nguvu ndani ya Mungu. And continue with the day. Na nitaendelea na siku. And I tell God to give me strength to face the day. Na nitaambia Mungu anipe nguvu ya kuweza kukabiliana na siku. The difference between those two people, na kati ya hao watu wawili, the difference between those two people will be, tofauti kati ya hao watu wawili itakuwa the attitude. Ni jinsi ambavyo wanaangazia maisha. How do they face the challenges that come before their way? Je, wanaangazia changamoto namna gani? Do they take it negatively or positively? Wanaichukua kwa ubaya ama kwa uzuri? Brothers and sisters, wandugu na wadada, choose to be positive. Chagua kuwa mtu atakao angalia maneno kwa uzuri. Choose to be optimistic. Chagua kuwa mtu ambaye atakuwa anainuliwa moyo. Now, sasa, when we are in painful circumstances, wakati tuko katika hali ya uchungu, what do we need to do? Tunafanya nini? What do we need to do? Tunastahili kufanya nini? I want to give you three things that you need to do. Nataka kuwapatia mambo matatu ambayo utafanya. Very quickly. Kwa haraka. One. Jambo la kwanza. Guard your mind lest we stray. Linda akili zako usije ukapotea. Guard your mind. Linda akili yako. Lest you stray.
ili usipotee. There's a hymn that says that we are prone to wander. Kuna wimbo ambao unasema kwamba huwa kawaida tunapenda kutembea kando kando. Our mind is prone to wander. Akili zetu inapenda wakati mwingi kuenda kwa eneo haistahili. Yes, you want to think on what God has done for you and what God will do in that situation. Na hali tungependa kujua yale Mungu anataka kufanya ama anakusudia kufanya kuhusu ile jambo. But as a human being, lakini kama binadamu, we are prone to wander. Kila wakati tunapenda kuenda mahali ambapo akili zetu zinaenda kando kando. So guard your mind. Kwa hivyo linda akili yako. That you will not wander. Ili usipotee. Number two. Ya pili, strengthen your mind. Atia nguvu akili zako. We remember David. Kumbuka Daudi. In the book of 1 Samuel. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza. You can give me that verse. 1 Samuel chapter 30 verse 6. Samueli wa kwanza mstari wa 30 mstari mlango wa 30 mstari wa 6. Okay. It says, inasema, David was now in great danger because all his men were very bitter about losing their sons and daughters, and they began to talk of stoning him. But David found strength in the Lord his God. Praise the Lord. Bwana asifiwe. David was a great king. Daudi alikuwa mfalme mkuu. At this time he had not become a king. Wakati huu hakuwa amekuwa mfalme. He had an army of 400 men. Alikuwa na kama watu 400. I think 400 or 600. Kati ya 400 na 600. They were staying in a cave of Adullam somewhere. Walikuwa naishi katika pango. They were going and invading their enemies and conquering them. Wangeondoka pale wanapigana na maadui na wanawashinda kisha wanarudi pale pangoni. I think they are going to a place called Ziklag and defeated those enemies. Na kwa hivyo walikuwa wameenda pahali panaitwa Ziklag na wakapigana na maadui na wakawashinda. When they went, walipoenda, now enemies came. Remember they had their tents. Kumbuka walikuwa na hema zao. And their wives and children were left there. Wake zao na wanao walikuwa na wachwa kwenye hema. And all their property. Na mali yao yote. So when the men were coming, jubilating and very happy, wakati wanaume walikuwa wanarudi nyumbani wakiwa wamefurahi wameshinda maadui, they found that the tent had their tents have been invaded. Na wakakuta kwamba zile hema zao zimeweza kuwatakiwa na maadui. Children and wives taken captive. Wana wao na wake zao wakachukua wakachukuliwa. All the property stolen. Mali yao zikaibiwa. And the tents had been set on fire. Na zile hema zikachomwa. The Bible says here. Biblia inasema hapa. David and his men cried. Daudi na wale jeshi lake wakalia. Until there was no more strength left. Mpaka hawakuwa na nguvu iliyobakia. I know we are used to women crying. Najua tumezoea wamama wakilia na wanalia zaidi. But now when you see men crying. Lakini hawa walikuwa wanaume wanalia. And crying until there is no strength left for them. Na wanalia hadi hakuna nguvu iliyosalia. You can be sure there was trouble. Unajua kwamba hapo kulikuwa na shida. Remember David had his two wives. Kumbuka Daudi alikuwa na wake wawili. And some children. Na watoto. They were among the people who had been taken captive. Walikuwa kati ya wale walitekwa nyara. Remember David was the leader. Kumbuka Daudi alikuwa ndiye kiongozi. But now here. Lakini sasa hapa. As if adding salt to injury. Ni kama kuongezea uchungu. After he has all these problems himself. Akona shida hizi zote yeye mwenyewe. But now the men he expect to come and guide him, tell them what we do next. Na wale wanaume alikuwa na wao, alikuwa anatarajia watampa moyo. They plan to stone him. Wakaamua watampiga mawe. Even they came to they started asking themselves. Wakaanza kujiuliza. That's not in the Bible. That's what I'm thinking. Hivyo ndivyo vile nafikiria, haiko kwa Biblia. If it was not for this man who told us to go and fight. Walikuwa nafikiria kama sio huyu. Hiyo kiongozi wetu alifanya twende tupigane. Maybe when the enemies would have come, they would have found us here and they would not have taken our wives captive. Pengine hao maadui wangetupata hapa na hawangechukua wake zetu. So if our problem is this man, why don't we do away this man? Kwa hivyo shida zetu ni huyu mtu, wacha tummalize. Let us stone him to death, let us kill him. Tumpige mawe tummalize. And then we'll look for another leader. Na tutafute kiongozi mwingine. Now, sasa, put yourself in David's shoes. Jiweke katika pengo la Daudi. The people you expect to support you, wale ambao unafikiria watakuhimiza, are planning the worst against you. Ndio wanapanga mambo mbaya kukuhusu. Not forgetting that you also have the same problem that they are having. Your wives have been shot and children have been taken, the same with his, with theirs. Na isitoshe, wewe pia unapitia yale mambo ambao hawa wanapitia. But David, lakini Daudi, encouraged himself in the Lord. Akajitia moyo katika Bwana. We have hope.
tuna tumaini. No matter what we are going through, haijalishi tunapitia nini, we can choose. Tunaweza kuchagua to encourage ourselves. Kujitia moyo, not with what is going through, what we are going through. Sio kwa yale tunapitia, but in the Lord. Lakini katika Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Number three. Tatu. Renew your mind. Wacha ufanye akili zako ziwe upya. Renew your mind. Fanya upya akili zako. How do you renew your mind? Unafanyaje upya akili zako? The book of Psalms. Katika kitabu cha Zaburi. 138. 138:8 says, inasema, the Lord will fulfill his purpose for me. Your love, O Lord, endures forever. Do not abandon the work of your heart. Amen. Amen. It says that the Lord will fulfill his purpose concerning me. Inasema kwamba Mungu atatimiza kusudi lake kunihusu. It doesn't matter what I'm going through. Haijalishi ninapitia nini. But I'm sure the Lord will fulfill his purpose concerning me. Lakini ninajua kwamba Mungu atatimiza kusudi lake kunihusu. I will remind myself even in the hardest situation. Nitajikumbusha hayo hata katika wakati ule mgumu. I will remind myself. Nitajikumbusha. God has not changed his word over me. Kwamba Mungu habadilishi neno lake. He will fulfill his purpose concerning me. Atatimiza kusudi lake kunihusu. He has not come back to me to tell me that now he has abandoned me. Hajakuja kwangu akaniambia ameniachilia. So even if the devil wants me to think that he has abandoned me, kwa hivyo hata kama adui atataka nifikirie Mungu ameniacha, I will choose to believe the word of God. Nitachagua kuamini neno la Mungu. And I will constantly remind myself na that. Na kila wakati nitajikumbusha. Now, sasa, how do we shift our focus from the prevailing circumstances to what God wants us to hear? Tutahamishaje mtazamo wetu kutoka kwa yale yote tunapitia ili tuangazie yale Mungu anakusudia kutuhusu? I'm almost done now. Niko karibu kumaliza. So I finish by asking. Kwa hivyo ninamalizia kwa kuuliza. How do we shift our focus from the things that are around us? Tutaondoa aje mtazamo wetu kutoka kwa yale mambo yanatuzingira. There are so many and they easily entangle us. Kuna nyingi sana zinatuzingira na mara kwa mara zinatuangusha. What do we do? Tutafanya nini? One. Moja. Take every thought captive. Chukua kila fikira na uweze kuiteka. Take every thought captive. Teka kila fikira. 2 Corinthians chapter 10. Wakorintho wa pili mlango wa 10 and verse 3. Mstari wa 3 to 5 hadi wa 5. Okay. We are not to be led by the opinions of ourselves. Hatutaongozwa na kufikiria kwetu sisi wenyewe. Or the people around us. Ama ya watu ambao wako pamoja nasi. Or the current situations. Ama mambo ambayo tunapitia. I'm waiting for that verse, please. First, 2 Corinthians chapter 10, verse 3 to 5. Wakorintho wa pili, mlango wa 10, mstari wa 3. We are led and defined by the Spirit of God. Tunaongozwa na Roho wa Bwana. Who is within us. Ambaye yuko ndani yetu. Not what we are hearing from without, from outside. Sio yale tunasikia kutoka nje. It is who we are inside. Ni vile tulivyo ndani yetu. We are led and defined by the Spirit of God within us. Tunaongozwa na tunaweza ku tunaongozwa na Roho wa Bwana ambaye yuko ndani yetu. However, lakini, for though we walk in the flesh, ingawa tunatembea katika damu na nyama, we do not war according to the flesh. Hatupigani na mwili. Next verse. For the weapons of our warfare are not carnal but mighty in God for pulling down strongholds. Kwa sababu silaha, okay, casting down, okay. Kwa sababu silaha zetu sio za kimwili bali ni silaha ambazo zina nguvu za kuvunja vunja nira zote za adui. Casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Tukivunja ama tukileta chini kila ambacho ni cha adui na kila ambacho ni cha adui ambacho kiko kinyume na kujua kwa kumjua Mungu, na tunachukua kila fikira na tunaiweka iwe inaweza kumtii Kristo. Now, listen to this. Listen to this, please. Sikiza haya. This does not mean that you live in denial. Haimaanishi utaishi
kwa kukataa mambo. It does not mean that you live in escapism. Haimaanishi kwamba utaishi na utakuwa unasema mambo hayapo na yanaendelea. No, that does not mean that you live in denial or escapism. Haimaanishi utaishi kwa kukataa tu. Standing in faith in God's word, kusimama kwa imani kwa neno la Mungu, it gives us strength to face the storms. Inatupatia nguvu ya kukabiliana na zile dhoruba. Not that we live as assuming there are no storms. Sio eti tutaishi kana kwamba hakuna dhoruba. But because you have the word of God in us, lakini kwa sababu tuna neno la Mungu ndani yetu, it will give us strength, itatupatia nguvu to withstand ya kuweza kusimama the storm and face them. Na tutaweza kukabiliana na dhoruba. Number two. Ya pili, guard your mind from garbage. Linda akili yako kutokana na mambo machafu. For those who know this GIGO, garbage in, garbage out. Kwa wale ambao wanajua jinsi anavyosema ni ukiingiza takataka, hii ni computer language. Yoni ya computer language. Ukiingiza takataka utapata takataka kama result. You can never get anything from the computer. I teach a computer, by the way. Hauwezi pata chochote kutoka kwa computer. Yeah, here at Cornerstone I teach computer. Anafunza computer. So there's no way you can get something that you have not put in the computer. Uwezi ukapata chochote ambacho wewe mwenyewe haukuweka ndani ya hiyo computer. Either you or somebody. Somebody must have put that information there. Either iwe wewe ama mwingine. Lakini so, binadamu lazima awe alikuwa ameweka yale mambo katika ile computer. In New Living Translation, New Living Translation, katika hiyo tafsiri ya New Living, Proverbs 15 verse 14b says this. Katika kitabu cha Mithali 15:14b. Okay, let me read the whole verse. A wise person is hungry for knowledge, while the fools feed on trash. Hallelujah. Amen. Trash is garbage, junk, takataka. Yeah. Your trash. Praise the Lord. So make sure that you take care of what gets into your mind. Kwa hivyo hakikisha kwamba unalinda akili zako dhidi ya mambo ambayo yanaweza kuingia ndani. Choose to focus on what is going to enrich your spirit. Chagua kuangazia yale ambayo yatakuweka nguvu katika roho yako. Refuse to hear what the enemy or the world wants you to hear that is negative. Kataa kusikiza ile ambayo adui anangependa usikize ama ulimwengu inataka usikize. Just refuse. Kataa. And say you want to hear what the word of God says. Na useme unataka kusikiza ile neno la Mungu linasema. That was number two. Garbage in, garbage out. Guard your mind from garbage. Ilikuwa ya pili. Linda akili yako. Number three. Ya tatu. Do not conform to the world. Usijaribu kuwa kama ulimwengu. Romans 12 verse 2. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa pili. It's my favorite verse. Inasema. It says, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and a perfect will of God. Amen. Amen. So, do not conform to the world. Usijaribu kukaa kama ulimwengu. Also Jeremiah 17 verse 9. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9. Jeremiah 17 verse 9 says, inasema, the heart is deceitful and above all things and desperately wicked. Who can know it? Sometimes we wake up and think and then say, kuna wakati unaamka na unasema, the way I'm feeling, jinsi ambavyo ninavyohisi, my conscience cannot lie to me. Akili yangu hainidanganyi. Ay, the way I'm feeling, this thing will not work out. Jinsi ninavyohisi, hii kitu haitafanyika. The way I see things here, jinsi ambavyo ninavyoona, remember the heart is desperately wicked. Kumbuka moyo wa binadamu iko na uchafu mwingi. Don't entirely believe what your heart tells you. Usije ukaamini kabisa kile ambacho moyo wako kinakuelezea. It might have been attacked and then it makes you to go down. Pengine imetekwa nyara na adui na itakuleta chini. So do not entirely trust what your heart or mind or instincts are telling you. Kwa hivyo usije ukaamini moyo wako ama akili yako kile ambacho kinakwambia. Again, na zaidi, never bend to the rules of the world. Usijaribu kufuatizia kanuni za ulimwengu. Because of your circumstances. Kwa sababu ya zile ambazo unapitia. Because of the thing that you are going through. Kwa sababu yale mambo unapitia. You say this is not an option I have. Unasema hii tu ndio niko nayo nitafuata. Do not conform to the world. Usijaribu kufuata ulimwengu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Number four and the last one. Ya nne na ya mwisho. Develop or grow your faith. Hakikisha kwamba imani yako inaendelea kukua. Develop your faith. Fanya imani yako iweze kukua. By pursuing knowledge. Kwa kufuatizia kujua. The same verse I have given.
Nilikuwa nimepeana mstari huu. Proverbs 15 verse 14. Mithali 15 mstari wa 14 inasema, a wise person is hungry for knowledge. Mwenye hekima anatafutilia kujua. Be hungry for knowledge. Kuwa na ile njaa ya kujua neno. And which knowledge are you going to get? Ni kujua nini? Romans 10 verse 17. Kitabu cha Warumi 10 17. So then faith comes by hearing. Kwa hivyo imani huja kwa kusikia. And hearing by the word of God. Na ni kwa kusikia neno la Mungu. Feed your mind. Lisha akili yako. Feed your heart. Lisha moyo wako. With the word of God. Kwa neno la Mungu. And in fact I've written this. Kwa hivyo nimeandika hivi. Do not just feed yourself with knowledge, with any knowledge. Usije ukawa utakuwa unajilisha na hekima tu. But the irrevocable. Lakini ni ile hekima. And the word irrevocable means not able to be changed. Ile hekima ambayo haiwezi kubadilishwa. Not able to be reversed. Haiwezi kurudishwa nyuma. Not able to be recovered. Haiwezi kubadilishwa. Knowledge that is final. Ile hekima ambayo inatosha. The irrevocable truth in the word of God. Ile hekima ambayo inapatikana katika neno la Mungu. We know that the word of God is yesterday, today and forevermore. Tunajua kwamba neno la Mungu ni la jana, leo na hata milele. We know that God and his word cannot be separated. Tunajua kwamba Mungu na neno lake hawawezi kutenganishwa. They are inseparable. Hawawezi kutenganishwa. God honors his word. Mungu huheshimu neno lake. As the rains come down. Jinsi ambavyo mvua unyesha. And it does not go out without bringing something forth. Na hairudi bila ya kuleta chochote. The same way the word of God. Jinsi hivyo ndivyo vile neno la Mungu. It is its purpose. Lazima iweze kutimiza lengo lake. Choose to believe and fill yourself with the word of God. Amua kuamini na kujijaza na neno la Mungu. Choose to hear the word of God. Amua kusikiza neno la Mungu. In my conclusion I say this. Nikimalizia nasema hivi. Don't allow yourself to be focused on the negativity of the moment. Usikubali kuangazia mambo mabaya ambayo yamekuzingira. In fact, ila don't name your future by your prevailing circumstances. Usitaje hatima yako kulingana na yale unapitia sasa. Don't name your future. Usipatie hatima yako jina. Let me put it in a better way now. Wacha niseme kwa njia nyingine. Don't prophesy over your future. Usitabirie hatima yako. According to the way you are right now. Kulingana na jinsi ulivyo sasa. Never say that the way I see myself. Usiseme kwamba jinsi ninavyojiona. I don't see myself going anywhere. Sioni nikienda mahali. The way I've tried business severally. Jinsi ambavyo nimejaribu biashara sana. Kila wakati nikianza, every time I start. Kila wakati ninapoanza, it goes down. Inaanguka. I don't think I'll ever succeed in business. Sioni kama nitafaulu katika biashara. Remember many successful men in this world. Kumbuka watu wengi ambao wamefaulu katika ulimwengu huu. The word of God tells us. Biblia linatuambia. The secret things belong to God. Mambo ya siri ni ya Mungu. And the things that have been revealed to us. Na yale ambao yamedhihirishwa. Are for us and our children. Ni zetu na wana wetu. God wants us to learn from everything that we see around. Mungu angependa tujifunze kulingana kutujifunze kulingana na mambo yote tunaona. We hear of a man who discovered electricity. Tunasikia kuhusu mtu ambaye alizindua nguvu za umeme. He had tried 100 times. Alikuwa amejaribu mara 100. But failed. Lakini akashindwa. But deep himself he knew. Lakini ndani yake alijua. He will add up to something. Kwamba kuna siku ataweza. No matter what he goes through. Haijalishi anapitia nini. No matter what how many times he fails. Haijalishi ameanguka mara ngapi. He still believed he is going to make it. Bado aliamini kwamba ataweza kufaulu. And finally he made it. Na mwishowe alifaulu. So doesn't matter what you are going through right now. Kwa hivyo haijalishi unapitia nini saa hizi. The fact is that you are a child of God. Jambo la muhimu ni kwamba wewe ni mwana wa Mungu. God has good plans for you. Mungu ana mipango mizuri kukuhusu. And be optimistic. Na uwe mtu ambaye moyo wake imeinuliwa. May God bless you so much. Na Mungu akubariki sana. Pastor Alice, please come.